madonganda suna beli kajala kuno disipo ilia dala kubanga ndi muwasi wasi nari toge tena chi tugeba amani kusegi mwenye yu alege laba yae mnyoko mwenye vini tugebe kari tugebe maso nama lenye kujo kwa gile mkunji hata sera na chi okubagi ila mwano njagate kutaka jeme ya suwe wawo uwe kubabu na hude mchimanyi zili zino zili mkaga nata chikavili jeni no kubabu manyi iyo wa mkunji hata sera cha mtenda na chi kari tudewa li suna bende agena kuingira wana chii nalo mwenye nao kudiki dati siko pake nchanza wa mbadezi kia kwa uchi eneli ana mne muunga se zinga vizi nzitu gende vila rana vila kari tugende wali mwaka wende telewa stokimu